Anguko la Lusiferi. Kabla dhambi haijaingia duniani, kulikuwa na amani na furaha kote katika malimwengu. Kumpenda Mungu kulikuwa jambo kuu kabisa, na upendo kati ya viumbe ulikuwa hausemeki. Kristo ambaye ni mwana wa pekee alikuwa pamoja na Baba wa milele katika asili, tabia na makusudi. Ni yeye tu aliyeingia katika mashauri yote ya Mungu, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa vilivyo mbinguni na duniani, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Wakolosai 1:16. Sheria ya upendo ndiyo iliyokuwa msingi wa serikali ya Mungu. Furaha na raha ya viumbe vyote vilivyoumbwa ilitegemea jinsi walivyoafikiana na kanuni za haki. Mungu hana furaha na kulazimisha viumbe wamtii. Kwa viumbe vyote alitoa uhuru kamili, uhuru wa dhamira, ili wamtumikie kwa uhuru, kila mmoja kwa hiari yake, sio kwa shurti. Lakini alikuwapo mmoja aliyechafua mpango huu wa uhuru. Dhambi ilianzia kwake yeye, ambaye ndiye aliyekuwa wa pili kwa Kristo, mwenye heshima kuu mbele ya Mungu. Kabla hajaanguka, Lusifa alikuwa kerubi wa kwanza afunikaye, mtakatifu asiye na waa. Ezekieli 28:12-17 na Isaya 14:13-14. Kabla Shetani hajafukuzwa mbinguni pamoja na malaika zake, Mungu alimuonyesha malaika huyu upendo mwingi. Mungu alimvumilia Lusiferi katika kujaribu kumfanya atambue hatari ya matendo yake. Nuru ya pekee iliuangaza uso wa Lusifa, ilimzunguka kwa mng'ao zaidi na kwa uzuri kuliko ilivyoangazia malaika wengine. Lusifa alimuonea wivu Yesu Kristo. Polepole alijichukulia mamlaka ambayo yalikuwa yametolewa kwa Yesu tu. Kwa shauku yenye huruma, Yesu alijaribu kumrudisha malaika wake muasi. Mungu alimvumilia Lusifa muda mrefu. Hakumwachisha cheo chake hata wakati alipoonekana akienda kinyume cha utaratibu na kuwaeleza malaika mambo yasiyo ya kweli. Alipewa muda wa kutubu na kujirekebisha mara nyingi. Lusifa aliamini kuwa madai yake kwamba sheria ya Mungu ina kasoro ni ya uongo, na kwamba hana budi kukiri wazi mbele ya wakao mbinguni kuwa amekosa. Kama angalifanya hivyo, angalijiokoa yeye pamoja na malaika wengi. Kama angelihiari kumrudia Mungu, akiridhika na cheo chake, angalirudishwa katika hadhi yake kama kwanza. Lakini kiburi kilimzuia kujitoa, akajiona kuwa hana haja ya kukiri wala kutubu, na kwa njia hiyo akajitia katika mapambano na muumbaji wake. Shetani alikuwa mwenye heshima kuu, na matendo yake yote yalifunikwa na hali ya siri ya ajabu. Hata haikuwezekana kwa malaika kuelewa mambo yake hasa. Dhambi haikueleweka mpaka ilipodhihirika wazi kabisa. Viumbe watakatifu hawakuweza kufahamu matokeo ya kuiacha sheria ya Mungu. Mara ya kwanza, Shetani alidai kuwa analeta heshima ya Mungu na ufanisi wa wote wakao mbinguni. Wote wale ambao hakuweza kuwashawishi, aliwashitaki kuwa ni wachafuzi wa mbinguni na wenyeji wake. Alitafuta kumtia dosari muumbaji. Lilikuwa kusudi kuwatatanisha malaika na mashauri yake ya uongo kuhusu makusudi ya Mungu. Kila kitu alijaribu kukitia dosari, halafu kusukuma malaumu yote kwa Mungu kuwa ndiyo nia yake. Cheo alichokuwa nacho kilimweza kufaulu kushawishi na kuchafua mambo. Wengi wa malaika walidanganyika, wakajiunga pamoja naye katika uasi. Mungu alipoishughulikia dhambi, alitumia njia ya haki na kweli peke yake. Shetani aliweza kutumia mambo au njia zile ambazo Mungu hawezi kutumia, yaani njia ya ubeberezi na udanganyifu. Tabia ya mdanganyifu Shetani lazima idhihirike wazi kwa wote. Lazima apate muda wa kutosha wa kujidhihirisha jinsi alivyo na jinsi matendo yake yalivyo, ambayo ni ya udhalimu. Maovu yote aliyosababisha aliyatupa kwa Mungu, kwamba yamesababishwa na utawala mbaya wa Mungu.
Kwa hiyo alipewa muda wa kuonyesha uzuri wa kubadili kanuni za utawala wa Mungu na kushika kanuni mpya. Kazi zake mwenyewe zilimhukumu. Malimwengu yote yataona udanganyifu wa Shetani uliofunikwa na sasa uko wazi. Uasi ulioanzishwa na Shetani mbinguni haukudumu kuendelea, mbali Shetani alifukuzwa pamoja na malaika zake kwa vita. Ufunuo 12 fungu la 7 hadi 12. Hizi na muuaji. Mbingu yote iliona haki ya Mungu imedhihirika. Shetani alikuwa amesema kuwa dhambi ya mwanadamu haina cha kuiponya, lakini kumbe adhabu ya kuvunja sheria ilimwangukia aliye sawa na Mungu. Kwa hiyo mwanadamu aliwekwa huru kuipokea haki ya Kristo, na kwa njia ya toba atashinda nguvu za mwovu. Lakini Kristo hakuja kumwokoa mtu vivi hivi tu kwa kumfia. Alikuja ili aonyeshe kwa malimwengu yote kuwa sheria ya Mungu haibadiliki. Mathayo 5 fungu la 17 hadi 19. Adhabu ya mwisho ya uovu ilipangwa. Siku itakapowadia iwakayo kama tanuru, na wenye kiburi wote na watendao maovu wote watakuwa makapi, na siku hiyo itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, isiliache shina wala tawi. Malaki 4 fungu la 1. Uovu hautainuka tena kamwe. Sheria ya Mungu itaheshimiwa kama sheria ya uhuru. Viumbe vyote vya Mungu vilivyokombolewa na vile vilivyoshuhudia shindano hili havitainuka tena kamwe kwenda kinyume cha sheria ya Mungu, ambayo ni ya haki na uhuru na upendo usiopimika.